lazima tuweze kusikiliza sauti ya Mungu inasemaje. Na hapa ni kitu ambacho wanaume wote wanabidi kuweza kukisikiliza sana. Si mpango wa Mungu watoto wake wa kiume waweze kuwa na nywele ndefu. Kuwa na nywele ndefu ni sifa ya kike. Hiyo ndio maandiko yako wazi hapo. Sasa leo hii kuna watu wakubwa, watu wengine hata wakipeleka injili ya Bwana, lakini wana sifa za kuwa si za jinsia yao. Ni kama vile mwanamume anayevaa heleni. Kuna wale wapo wameshuka lakini ni wanaume na wanahubiri neno la Mungu. Sasa hiyo haibadilishi ya kwamba wamekosea katika kusuka vile, lakini wanahubiri. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kusikiliza sauti ya Mungu inasemaje, maelekezo yake yamesemaje juu ya wanaume wavaeje, juu ya wanaume wanyoeje na wanawake waweje. Unaona Kwa hiyo ni kazi kwako, baada ya kujua leo unatakiwa uweze kuambia hata kaka yako, dada yako na kadhalika. Tutaanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Ninaomba niweze kusoma mstari wa 14. Anasema, "Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?" Kwa hivi kumbe mwanamume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Lakini mstari wa 15 anakuja kueleza ya kwamba mwanamke ni fahari na amepewa hayo badala ya mavazi. Kwa hivi ni lazima kuweza kuelewa. Kwa hivi mwanamume ni aibu kwake, aweze kunyoa aje. Kumbuka ya kwamba kunyoa kipara ni dhambi, si sahihi, lakini namna ilivyoelezwa ya kunyoa sasa, ili asiwe na nywele ndefu wala kuwa na fupi sana kiwango cha kuweza kuwa na kumaliza nywele pale, ndio inaitwa kunyoa kichwa. Hiyo ndio haitakiwi, lakini kunyoa na kupunguza nywele, hiyo imeandikwa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 44 mstari wa 20. Anasema hivi, hawatanyoa vichwa vyao wala hawataacha nywele zao kuwa ndefu sana, watapunguza nywele za vichwa vyao tu. Kwa hivyo kumbe kazi walionayo ni kupunguza nywele za vichwa vyao tu na si kuacha kuwa ndefu